بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال مصطفى صلى الله عليه وسلم: عليك بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. الحمد لله مزاجو إسلام تشكر الله سبحانه وتعالى ambao ametukutanisha mara nyingine tena na tena. Inshallah ndugu zangu, kitu cha kwanza ninachowaambia, tunaomba sisi ni binadamu, tuna upungufu hali ya juu. Hakuna perfect hapa, Allah only is perfect. Hakuna aliyokamilika, hakuna asiyekosea. Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye kamili. Al-kamalu lillah, huwa al-kamalu lillah pekee yake. Zangu Islam, katika hizi mawaidha yetu mawili matatu, sisi si mashehe, bali tunakumbushana tu. Insha Allah tuangalie mahali kuna upungufu. Ni binadamu, tunaweza kukosea, na sisi si mashehe, si maalim, hatuna ilmu yoyote. Basi ni ile kukumbushana sisi, mimi na wewe ndio kukumbushana. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin, kumbushaneni, hakika haya makumbusho yanamfaa mtu muumini. Mtu muumini gani? Ni yule aliyosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu wa Islam, nataka niwafahamishe ama niwakumbushe maut pekee yake. Ndugu zangu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika mafumo ya hadithi anasema manadamu inamtosha mawaidha maut peke yake, liana Mtume sallallahu alayhi wa sallam amehisi uchungu wa maut. Wallahi nakuambia ndugu zangu, wakati Mtume sallallahu alayhi wa sallam amekujiwa na malaika al-maut, Mtume sallallahu alayhi wa sallam wakati inachukuliwa roho yake, Mtume akasikia uchungu wa maut, akalia mpaka ndevu zake zimetota. Akamwambia ya Aisha, innal maut la sakarat, hakika ewe mke wangu Aisha, minasikia uchungu wa maut, uchungu wa maut, minasikia uchungu wa maut, innal maut la sakarat. Paka Aisha radhiallahu anha wa arda anachukua kitambara, anamweka Mtume juu ya kichwa chake, anaweka kwenye maji, kisha anamweka Mtume sallallahu alayhi wa sallam juu ya kichwa yake. Mtume amesikia uchungu kiasi gani, ndugu yangu Muislamu? Mimi na wewe, malaika al-maut akitufikia, tutakuwa katika hali gani, ndugu yangu Muislamu? Na huyo ni habibullah khairu khalqillah wa ma arsalnaka illa rahmatan lilalamin wa innaka laala khuluqin adhim. Anasikia uchungu wa mauti, ndugu yangu Muislamu? Mimi na wewe na sisi si chochote, ndugu yangu Muislamu, tutakuwa katika hali gani? Na tumesahau hiyo mauti mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema nini? Ameomba dua, Allahumma hawwil alayna sakaratul maut. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam ameomba dua, Allahumma hawwil alayna sakaratul maut. Ndugu zangu Waislamu, maut ni jambo kubwa sana. Wallahi nakwambia, maut tutakana mara kwa mara mwanadamu akaye azingatie, mimi niko katika dunia, iko siku nitaondoka, sijui nitaondoka siku gani. Nitapambana na sakaratul maut, nitapambana na kaburi, nitapambana na njia ya sirati, nitapambana na kusimama mbele ya Allah. Nitakuwa katika hali gani mwanadamu? Ndugu zangu Waislamu, mara kwa mara takikana fikra yake iwe hivyo, liana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mara kwa mara anatukumbusha yawma. Mara ngapi zimezungumziwa katika Qur'ani? Kisimamo cha kiyama kitakuwa ni kisimamo kirefu, miaka 1050 siku yake moja, siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ka 1000 sana ni kama miaka 1000, siku moja ya kiyama itakaosimama ni miaka 1000 hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, na ni siku nzito. Mara kwa mara Mwenyezi Mungu anatukumbusha, wataku yawma turja'una fi ila Allah, wa bi siku mtakuja kurejeshwa kwangu, thumma turuduna ila alimul ghaibi washahada. Ndugu zangu Waislamu, fanye fikra basi, insha Allah biidhnillahi lkarim. Sina mengi ya kuongea, wabillahi taufiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.